Niwasalimu kwa jina la Yesu. Kuna andiko katika kile kitabu cha Yohana Takatifu sura ya 10 inasema ninyi ndinyi miungu, lakini Zaburi ya 82 mstari wa 6 pia inasema ninyi ndinyi miungu sisi. Lakini ukisoma Mwanzo anasema kwa mfano wake Mungu akamuumba mtu. Kwa hiyo sisi wanadamu ni mfano wa Mungu, sisi watu ni mfano wa Mungu, lakini pia tumepuliziwa pumzi yake Mungu. Kama sisi ni mfano wa Mungu, sisi tunatazamana hivi? Ndio swali la kujiuliza. Sisi tunatazamana kama sisi ni Mungu, tuna uungu ndani yetu? La hasha. Kwa nini nimekuja na hili somo? Kwa sababu tukisema kufanya ibada sio kwenda kanisani, kwenda msikitini, kwenda maeneo ya ibada, yani makanisa, kwenda msikitini, sio huko tu kufanya ibada. Kufanya ibada ni maisha yale unayoyaishi, kwa sababu andiko limesema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, na ndiyo ibada inayompendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na maisha tunayokuwa tunaishi, kama ni maisha ya wema, maisha ya kufadhiliana, maisha ya upendo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Uwapo mahali popote, unapokuwa sehemu yoyote, eneo lolote unalotafutia kipato, unapojishughulisha na shughuli yoyote, unatakiwa hiyo shughuli yako iwe ibada. Unapokuwa unawahudumia watu, wale unaowahudumia ni Mungu. Mungu sio Mungu kitu fulani ni hewa ionekane. Mungu ni watu. Mungu ni mimi, Mungu ni wewe, Mungu ni watu wengine unaokutana nao. Unapokuwa mfano mama ntilie, unafanya kazi ya kusevu chakula kwa watu, unawauzia, unapata kipato, lakini hao watu ujue unaowahudumia hao ndio Mungu wako, hao ndio Mungu. Wasipokuja kwako upati kipato, wasipokuja kununua upati kipato. Kwa hiyo unatakiwa uwahudumie kwa upendo, kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, kwa utu wema. Hao ndio Mungu wako. Usisubiri Mungu kwamba atatoka mbinguni utamuona. Hao watu unaowahudumia ndio Mungu. Usibague kwamba leo huyu anachukua labda anakula chakula ambacho ni cha pesa kubwa, tumgredi huyu, tutamhudumia, huduma itaishia hapa, huyu mwingine hapa. Pana, wote wagredi kwa level moja, kwa sababu wote ni nafsi ya Mungu. Hao ndio Mungu. Lakini pia mfano wewe ni mshona viatu, unahudumia watu, unashona viatu, lazima uwahudumie watu kwa upendo. Usiwahudumie watu kama vile wewe, yani kwa kujisikia, yani unahudumia kwa kujisikia upo haupo, yani hauna morali. Kati hao watu ndo wanakuingizia pesa, wewe unapata kuishi. Kuna wengine wanakuja kwako kwa kuhurumia, sio kwamba kila mtu anakuja kwako kwamba wewe una huduma nzuri. Hapana, wengine wanakuja kwa kuhurumia. Wewe ni mtumishi, labda upo kwenye taasisi fulani, labda uko serikalini unafanya kazi, unatoa huduma, ni mwalimu, ni nesi, ni daktari. Wahudumie watu kama Mungu. Hao watu wanaokuja ndio Mungu. Usibague kwamba huyu amelipa vizuri, huyu hajalipa vizuri. Wahudumie wote kwa usawa na kwa upendo, kwa uaminifu, kwa unyenyekevu. Hao ndio Mungu. Mungu hatakuja umuone. Hizo ndizo ibada zenyewe. Sasa ukihudumia watu vizuri, Mungu anasema wapeni watu vitu, nanyi ndipo mtapewa na kusukwasukwa, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Na maana wale watu wanaokuzunguka wao ndio Mungu. Mungu hatakuja wewe umuone. Mungu atapitia kwa watu hao unaokutana nao, hao unaohudumia ofisini kwako, hao unaowahudumia sehemu yoyote unaokutana nao kwenye jamii unaoishi nao. Hao ndio Mungu. Sio kwamba mimi Mungu ananiona, lakini wewe watu unawachukia, watu wahudumii kwa msaada unaotakiwa. Umekuwa kero. Wewe ni kiongozi wa siasa, watu hawa unaowaongoza ndio Mungu mwenyewe. Basi unatakiwa watazame kama wewe unavyojitazama, kwa sababu watu hao ndio Mungu. Kama umeelewa, Mungu akubariki sana. Leo niishie hapo. Nadhani nitaendelea na hii sehemu kwamba
ninyi ndinyi miungu. Basi neema ya Kristo ikawe pamoja na nyote. Amen.